sana katika mitandao yetu ya kijamii at NTV Kenya at Mwaka Frida. Mtazamaji, kizaza kilishuhudiwa leo katika ofisi za shirika la ustawishaji wa miradi ya maji ukanda wa kati wa bonde baada ya mkurugenzi mkuu Samuel Oruma kupewa likizo ya lazima kufuatia amri ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kuruhusu tume ya kupambana na ufisadi kuchunguza madai ya kashfa katika taasisi hiyo. Oruma anachunguzwa kwa madai ya kubadilisha bidhaa za ujenzi katika kandarasi ya kuunganisha mabomba ya maji kaunti ya Bomet kutoka Longisa kuelekea Mulot ya thamani ya shilingi bilioni 1.7. Mwanahabari wetu George Kieru anatupa maelezo zaidi kutoka Nakuru. Ilikuwa ni hotuba ya kawaida ya bodi kwa wanahabari kuzungumzia kashfa ya miradi ya Bomet na Mulot iliyotolewa na mwenyekiti Nderito Madhenge kwenye makao makuu ya taasisi hiyo ya maji kabla ya kizaza kuzuka. It has resolved and directed that the CEO, Engineer Samuel Oruma, proceeds on compulsory leave so that the investigations can be concluded. In his place, we have appointed CPA Douglas Murray as the acting CEO. Baada ya tangazo hilo, afisa mkuu mtendaji Samuel Oruma alieleza hoja zake, lakini waliokuwa nyuma yake walitoka mmoja baada ya mwingine na kumuacha kandamnasi kipweke. All this is all about politics because maybe some quarters are not comfortable that the CEO in this institution is not supposed to be the one in that office. Please, I want to give you my leave. Mambo yalibadilika wakati Oruma alirejea ofisini kuwasilisha barua yake ya kuelekea likizo ya lazima. Ni mtu amenitonga. Amenitonga sana. Anadai mle ndani alipigwa na mfanyikazi mmoja na ikalazimika kutoa bastola yake kujikinga. Bunduki zikatolewa. Hakuna shida. No. Haina shida. Kwani ukipigwa unafanya nini? Sasa wewe unakuwa na mchungia. Ukipigwa. No. Ukafanya nini? Polisi walifika mahali pale kutuliza hali. Oruma akiingizwa katika gari la polisi alimuketi kwa zaidi ya saa moja. Baada ya vuta ni kuvute ya zaidi ya saa mbili, Oruma alifikishwa katika kituo hiki cha Atemwa kuandikisha ripoti. Kulingana na naibu kamanda wa polisi wa Nakuru Magharibi Francis Wahome, Oruma aliachiliwa baadaye ila hakuna uchunguzi utakaofanywa kwani hakuna malalamisho yote yamewasilishwa kwao. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru. Mtazamaji, hao ya kidiri, sasa tuangazie mengine ambapo hapa